ni kanisa mwanzilishi wa makanisa mengine kama kanisa la Siuyu na mengine mengi yanayoendelea kuzaliwa. Ndugu yangu sana Padre Makabe, Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Matyungu, ndugu yangu James Mkii, viongozi wote wa kanisa hili, masista wote walioko hapa, wageni wote waliofanikiwa kuhudhuria siku ya leo, wanakwaya ambao wamefanya utume wao vizuri siku ya leo, waamini wote wa kanisa hili, parokia hii, bila kumsahau mwandishi wa habari. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ninayo heshima ya dhati kusimama mbele yenu siku hii ya leo. Toka nimeapishwa kuwa mbunge wa jimbo la Ikungi Mashariki, mimi ndugu yenu Thomas Mgondo Kitima, nikaona madhabahu hii ama altari hii ndio inayopaswa kufika ili niweze kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani za dhati. Kwa hiyo nikaichagua siku hii ambayo ni siku njema kabisa, ambayo ndio mwanzo wa ukombozi wetu, ambayo ndio Kristo amezaliwa. Nikasema katika kuzaliwa kwake, katika kukua kwake, basi na sisi tuzaliwe siku hii, tukue pamoja na yeye katika masuala mazima ya kiuongozi ambayo tunaendea kwa wakati unaokuja, kwa maana 2025 mpaka 2030. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema hivi, ndugu zangu, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia afya njema na kuwajalia ninyi kuendelea vizuri kiafya na kuendelea vizuri katika mambo yote yanayohusu maendeleo. Ndugu zangu, niko mbele yenu kama mtoto wenu, niko mbele yenu kama kaka yenu, niko mbele yenu kama jirani yenu na rafiki yenu. Mlinituma kwenda bungeni, kwenda kuwa sauti yenu, kwenda kuwa mwakilishi wenu, na mimi niliitika, nikasema nitatimiza yote haya kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye anatupa uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mimi nilikuwa na mambo makuu matatu, na kama lingine litaongezeka basi itakuwa ni jambo la heri. Jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia, kwa kunipambania na kunipigania toka tulipoanza kule awali. Lakini pia namshukuru kwa ajili yenu ninyi ambao hamkuacha kuomba, ambao hamkuacha kusali, ambao hamkuacha kufunga kwa ajili ya kuombea taifa na kuombea uchaguzi uliopita uende vizuri. Na matokeo yake ndipo nikapatikana mimi, akapatikana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akapatikana diwani wetu James Mkii ambaye ni diwani wa kata hii ya Matyungu. Kwa hiyo nawashukuru sana wanaparokia, nawashukuru sana waamini wote wa Matyungu. Asanteni sana. Jambo la pili, ndugu zangu, ni wapongeze kwa maana mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha taifa letu halijaweza kutumbukia kwenye machafuko na mwishowe kukosa amani ya nchi. Mmeweza kulinda amani ya Tanzania, mkionyesha ni namna gani mnaenzi yale mazuri aliyetuachia baba yetu wa taifa, mwalimu wetu hayati Julius Kambarage Nyerere. Nyerere alituachia urithi wa amani, na sisi tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, hatukuonesha dalili zozote. Hii inaonyesha namna gani tunavyojali amani ya nchi. Lakini tarehe 9 Disemba pia tunaendelea kuwa tulivu tukilinda amani ya nchi. Hii inaonyesha ni namna gani watu wa Matyungu walivyo wamoja, lakini namna gani wanavyojali maendeleo. Kwa sababu pasipokuwa na amani, sisi sote hapa nadhani ni mashahidi, kuna nchi zinapigana hawana amani. Kama hakuna amani, tusingeweza kusanyika hapa, tusingeweza kusanyika kwa pamoja, na tusingeweza kukutana kwenye jumuiya zetu.
lakini kwa sababu ya amani ndipo tunaweza kwenda shambani kulima, ndipo tunaweza kufanya biashara zetu, ndipo tunaweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kupatia kipato. Kwa hiyo katika hilo, ndugu zangu, niwapongeze sana watu wa Makyungu kwa kulinda amani ya nchi hii na hasa katika jimbo letu la Ikungi Mashariki. Jambo la tatu, ndugu zangu, kama mnavyofahamu, huu ni msimu wa kilimo. Huu ni msimu wa kilimo. Tumeagizwa katika kitabu cha Malaki kwamba leteni chakula nyumbani mwa Bwana ili kiweze kujaa, na yeye akatoa ahadi Mwenyezi Mungu kwamba ndipo mtakapoona baraka zangu, nitafungua madirisha ya mbinguni, mvua ziweze kunyesha na baraka zote ziweze kuja. Sasa kwa kuwa baraka ya mvua imekuja, ni wasihi sana twendeni shambani tukalime ili tuweze kujipatia kipato. Tukalime ili tumfukuze yule adui ambaye tuliambiwa umaskini. Kwa hiyo tukilima kwa bidii na tukichagua mbegu bora, kwa maana tumeambiwa, watabiri wa hali ya hewa walisema kwamba huenda mvua zikawa za udogo ama zikawa pungufu kwa mwaka huu, basi tuangalie ni mazao gani ambayo tunaweza kuyapanda tukayalima na yakatupa faida. Ndugu zangu, twendeni tukashirikiane. Uchumi wetu unajengwa na sisi wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko, kifupi tu niwaambie watu wa Makyungu, mimi kanisa hili limenilea na kanisa hili limenizaa. Kama watoto wadogo waliobatizwa siku ya leo, mimi mwenyewe nimebatizwa kwenye kanisa hili. Lakini sio hivyo tu, nimechukua komuni ya kwanza kwenye kanisa hili. Kipindi kile tulikuwa wengi, tulichukua nadhani vigango karibia vyote vilikuwa vinakusanyika parokiani, na kipindi hicho huyu ilikuwa iko chini ya parokia ya Makyungu, kwa maana ilikuwa ni kigango kikubwa. Tulipewa komuni tukiwa pale nje, tulikuwa na uwanja hapo nje, yakawekwa matenti, basi tukapata komuni ya kwanza kipindi hicho. Lakini kwa maana ya kipaimara wote tulienda Singida mjini, maana ya jimboni. Kipindi hicho Askofu Mabula alitutaka twende mjini. Kwa hiyo kipaimara nilichukulia mjini, na nilikuwa muumini wa dhati wa kanisa hili, kwa sababu hata nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa kiongozi ama mwenyekiti wa chama cha kitume ambacho kinaitwa Legio ya Maria. Kwa hiyo kipindi hicho nilifanya uongozi kwenye taasisi ndogo kwa maana ya vyama vya utume. Lakini niwaambie tu wanakwaya, nyinyi wenzangu, sababu kama kwaya ni mimba kweli, lakini niwape tu habari kadogo kwa ruhusa yako Baba Paroko. Kuna siku kulikuwa na mashindano ya kwaya hapa. Mimi nimetoka kwaya ya Siuri. Wakati mashindano ya kwaya yako hapa, vigango vyote vilikusanyika. Sasa tukaambiwa tuimbe nyimbo, atakayeshinda anapewa zawadi. Kwaya zote zilikuja hapa. Sasa sijui kama haya mashindano huwa yanaendelea ama la, ila kipindi hicho ilikuwa na mashindano, na kwaya ya Siuri ilikuwa inaimba kweli kweli, ilikuwa inaimba kweli kweli. Sasa wakati tunaambiwa tujiandae, wakatangaza kwaya ya Siuri ndio kwaya ya kwanza itakayosimama na kuimba. Walipotutangazia hivyo, tukaenda kule nyuma ya hilo jengo kubwa hilo ili kujiandaa kujipanga panga. Sasa wakati tunajipanga huku, wakatangaza, hii ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuimba kwaya. Wakatangaza kwamba katika uimbaji tunawekea masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, hamna kucheza. Sharti la pili, hamna kupiga kigelegele. Sharti la tatu, hamna kufanya shangilio la aina yoyote, yaani muimbe kama mlivyo. Walikuwa na lengo la kurekodi. Sasa sisi wakati wanatangaza, sisi tulikuwa wapi? Tulikuwa nyuma, hatukusikia, na kwa yetu ndio ilikuwa baba lao. Tumefika pale, tumesimama mbele, tunaanza kuimba. I said, nilikuwa na shangilia, nilikuwa napiga vigelegele, nilikuwa na rukaruka, kwa maana nilijua kwamba tunaenda kuchukua ushindi, kwa maana kwaya ya Siuri ilikuwa inaimba vizuri. Kumbe ni tuliharibu kwa sababu hakufuata maelekezo. Sasa mpaka siku hiyo sikuimba kwaya, kwa sababu niliona hivi. Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu,
kama kuimba kweli kweli. Kwa hiyo hata nikiwa nimekaa huwa napenda sana kuimba kufuatisha. Kwa hiyo nimeburudika sana, nimefurahishwa sana na ibada ya kuimba huwa ni ibada nzuri sana, kwa sababu unaugusa moyo na unajisikia moyo kabisa ukimwadhimisha Bwana. Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na yote haya, niombe tu na ninyi muungane na mimi katika hii shukrani ambayo nimekuja kuleta siku ya leo. Kama mnavyokumbuka katika maandiko, mama yetu Maria pia aliweza kumtukuza Mungu kwa yote yale makubwa aliyomfanyia. Na mimi nanukuu kama mama yetu alivyosema. Mama yetu alisema kupitia kitabu chake cha Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 46. Maandiko yanasema, nami ninasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ametazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa hiyo Mama Maria anamshukuru Mungu kwa yale aliyomjalia, na mimi leo nimekuja mbele yenu kumshukuru Mungu kwa yale aliyomjalia. Kwa hiyo niwaombe tumshukuru Mungu kwa pamoja, kwa sababu ushindi niliopata sio ushindi wangu peke yangu, bali ni ushindi wenu, kwa sababu mliniamini na mlijitoa kwa dhati, kwa maana mlitambua nafasi yangu na mlitambua nini ninaenda kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema haya, niwaombe tuendelee kukumbukana katika sala, tuendelee kukumbukana katika dua, na tuendelee kukumbukana katika maombi bila kusahau maombezi. Niwaombe sana, kwa sababu tuna miaka mitano. Miaka mitano ni mingi, lakini pia miaka mitano ni michache. Kwa hiyo niwaombe, yoyote mwenye ushauri wa namna yoyote ile asiache kuniambia. Yoyote atakayesikia kuna mtu ananong'ona, ni vizuri ukaniambia, ukanishirikisha mawazo, na mimi nitakuwa mwepesi kusikiliza. Lakini kama kuna jambo unaona unatakiwa uliseme, basi liseme vizuri ili tuweze kulifanya kwa wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, naenda kumalizia. Katika kumalizia, niseme tu ya kwamba maandiko yanatambua ni namna gani tunapaswa kuenenda. Wakati wana wa Israeli wanakombolewa utumwani kupitia vitabu vitakatifu kama Torati, maandiko yanasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ndiye akupaye uwezo, akupaye hekima, akupaye akili za kuyafanya mambo yaliyo mazuri, ya kufanya mambo yaliyo makubwa. Na maandiko yakazungumzia kwa maana ndiye akupaye utajiri, ili kulithibitisha agano lake. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa Suleiman alipopewa uongozi wa kichifu, uongozi wa kifalme, yeye hakuomba chochote zaidi ya kuomba hekima peke yake. Akasema, Mungu wewe, na kuomba unipe hekima ili niweze kuongoza hawa watu. Na mimi siku ya leo, ndugu zangu, kwa pamoja mniombee niwe na hekima. Nawaomba sana mniombee niweze kuwa kiongozi mwema, mwadilifu, anayejali watu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kama kanisa, nikushukuru sana baba paroko. Baba paroko huyu alikuwa Siuri, leo yuko hapa Makiumu. Yaani popote atakapokuwepo na sisi tumo, labda atufukuze, sisi tumo popote alipo, na sisi tumo. Yaani ilikuwa kama alivyosema diwani, ingekuwa kwenye mambo yetu haya ya siasa, ningesema kwa kazi anayofanya baba paroko, kwa namna alivyomchapa kazi, basi ningesema mitano tena. Ningesema mingapi? Mitano tena. Kwa hiyo ningesema mitano tena kwa baba paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nashukuru sana. Naomba nikabidhi
zawadi yangu ambayo nimeleta hapa, kwa kuwa nimesahau kwenye begi, lakini niko naomba begi, naomba nikabidhi kwa baba paroko, kwa kuwa leo ilikuwa siku yangu ya kutoa shukrani kwa mambo makubwa aliyotendea. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya hawa watumishi wako. Wewe wafahamu kwamba kupitia watu wako wameweza kuwateua waweze kuwa viongozi, waweze kuwasemea na waweze kuwaletea maendeleo. Tazama, katika uongozi kuna changamoto nyingi sana. Wakati mwingine watalaumiwa, wakati mwingine watashukuliwa, wakati mwingine basi watasemwa vibaya. Tunaamini katika yote Mungu ende kwa pamoja, wasikate tamaa. Tuambiwa moyo wa busara na hekima katika kuongoza watu wake, na kila mtakalolifanya mfanikiwe. Tunaamini kutakuwa na safari za hapa na pale. Tunaweka chini ya ulinzi wa malaika walinzi na malaika wa mwanga, ili kila mtakaposafiri mkitumia vyombo vinavyoendeshwa na wanadamu ambao inawezekana wakati mwingine wakawa wazembe au wakawa wamechoka, basi vilindwe na damu ya Yesu. Tunapopata ajali muokoke, na wakati mwingine basi muokoke ajali. Lakini katika mitego ya ibilisi shetani na hila zote za ushirikina isiweze kuwa na nguvu pamoja naye. Tunaambia afya njema ya roho na mwili, na tuwakabidhi kwa Mungu mnapokuja kushukuru tena katika madhabahu hii. Kila wakati madhabahu hii watetee. Tunaomba baraka zitokazo kwa Mungu na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.